Historia ya bondia hatari zaidi duniani Mike Tyson. Jina langu naitwa Dennis Nono. Historia yetu inaanza mbali sana katika mitaa ya Bronxville, New York City, kwa ugomvi kati ya Mike Tyson wa miaka 11 na kijana mmoja wa miaka 19. Huyu mdogo alipora pochi ya mama mmoja wa kizungu na huyu mkubwa akamkamata akishinikiza arudishe pochi. Haijulikani ule ugomvi uliisha vipi, ila yule kijana wa miaka 19 aliishia juu ya kitanda cha hospitali ya Manhattan aliyopelekwa na wasamaria wema. Haya ndio maisha aliyokulia Mike Tyson. Hadi kufikia umri wa miaka 13, alishawekwa rumande mara 38, hali iliyosababisha apelekwe katika shule ya kulea watoto watukutu ya Tyron School for Boys. Akiwa katika shule hii, mwalimu wake bwana Bobby Stewart akagundua Tyson ana uwezo mkubwa sana wa kucheza boxing. Bobby Stewart akawa kocha wa kwanza wa Mike Tyson. Jina lake kamili ni Mike Gerard Tyson. Alizaliwa June tarehe 30 mwaka 1966. Alipanda ulingoni kwa mara ya kwanza tarehe 6 mwezi Machi mwaka 1985 akiwa na miaka 18 tu, ambapo alitumia sekunde 91 tu kumchakaza mpinzani wake Hector Mercedes. Katika mapambano yake 28 ya kwanza, 26 alishinda kwa knockout, yani KO au technical knockout TKO. 16 katika hizo knockout zilikuja katika raundi ya kwanza. Ilipofika tarehe 22 ya mwezi Novemba mwaka 1986, Mike Tyson alicheza pambano lake la kwanza la ubingwa wa dunia wa uzito wa juu dhidi ya Trevor. Tyson alimkunguta kwa knockout kwenye raundi ya pili tu na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kushinda ubingwa wa dunia wa ngumi za uzito wa juu, aliyefanya hivyo akiwa na miaka 20 na miezi 4 tu. Mnamo Machi ya tarehe 26 mwaka 1992, Tyson alipatikana na hatia ya kumbaka binti wa miaka 18, hivyo kuhukumiwa kwenda jela miaka 6 na kifungo cha nje cha miaka 4. Hata hivyo, alitumikia kifungo chake kwa miaka 3 tu kabla ya kuachiwa huru mwaka 1995. Alirudi ulingoni tena Machi 1996 na kutoa taji la ubingwa wa dunia la WBC kwa kumchapa Frank Bruno kwa knockout ya raundi ya 3 tu. Alizidi kupigana mpaka alipotangaza kustaafu mwaka 2006 baada ya kuchakazwa na Kelvin McBride. Hadi anatundika gloves zake, Mike Tyson alicheza jumla ya mapambano 58 na kushinda mapambano 50, ambayo kati ya hayo mapambano 48 alishinda kwa knockout. Amepoteza mapambano 6 tu na mawili yaliisha bila mshindi. Natamani kumalizana na Mike Tyson hapa, ila natafakari maneno yake ya tarehe 3 Juni mwaka 2006. Maisha yangu yote yamekuwa takataka. Nimekuwa takataka. Najichukia mimi na maisha yangu. Natamani toroke niende mbali nikae mtu mwema, mbali ambapo hamna mtu ataniona. Mike Tyson alisema haya kujutia maisha yake ya kikatili aliyoishi nje ya Ulingo. Ila kwa bahati mbaya anasema haya akiwa hana mtu upande wake wa kumlilia. Mtu pekee anemlilia amelala pale chini ya makaburi, marehemu mama yake Bi Lona Mae Smith. Alimfundisha Tyson utu wema siku zote, ila Tyson hakusikia. Asante kwa kuichagua Bongomax TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.